guys, as you can see, I'm here, manzi. Shida na matabu, uku. So, guys, kuna vitu mengi ya kuambia, but ndado uko kazi hivi, mambo mengi. So, kuyataka kuambia ni, don't forget to subscribe to my YouTube channel. In case you're here, just consider the subscription. Notification hapo. Ayo, subscription. Yani, kama imeandikwa na red, just unguza hapo. Mambo takuwa shiga, takuwa weluwelu, takuwa barida fresh kabisa, au sio. So, wavitu itakuja mob. So, ni kaini mtegea, kila kitu takuwa wagwa na kabisa, au sio. So, be ready to know more about me, know my content, know everything, just consider the subscription. Kingia huko, wote gea tu, sita kupo muda ndo huko juu, kazi, weekend hivi, kazi kutembea, that's why, unaona, muda unapotea, guys, but I assure you, kini iyo, tamu utapata time hivi, banga mazi, vitu ntualatea zile mob, zile, sijadi niwaambie ni wasi, itu mob, itu mob, oh, hey, yeah. So guys, na kama uko interested mazi, mimi niko hii sasa kite tengela yeye. So kuje tufanye to work together. Hey, clean one bana. Hii job ni ya clean one, si rada nyingine au sio. Tufanye mambo together, tujengane. Na injira kwa imegrow hub manzi, well and good au sio. So when you subscribe, manze, continue following me, continue supporting me. When you bado hajafanya hiyo kitu, just manze, kindly do a favor, au sio. Good one, good job that you get a do, manze, au sio. Subscribe, share and comment to your friends, everything will be okay. Wolan kabisa. Mambo itakuwa shega kabisa, ukuwa na DJ Finoida. Kicheki meneo mazee ni meneo ambayo, si meneo ambayo vile. Maneo zuri. So, nyi mazee, nyi mtaamua. Kijana atapaa juu. Si mtu mwingine, nyinyi tu. Wasee wangu. Wenye wana continue kunisupport. Kinuke bani. Kinuka ya, kuna hiyo naonji kuna hika msee mnesemanga. Unasaidia watu watatu. Hiyo hao watu watatu wasaidia kila mmoja watu watatu au watu watatu wasaidia wengine watatu au watatu. Unajua ni kila mtu asaidia watu watatu tu hivyo. Okay? Sasa tungekuwa wapi sasa? Sasa kama mimi sasa nisaidie watu watatu sasa na dhao au akipata wasaidia wengine dhao au akipata hivyo mazee tutakuwa wapi? Tutakuwa fa. Siangalie tu usitegemee kusaidia msee na kitu yenye iko mbali sana au sio? Fanya kitu hivyo, kitu tu unaweza afford, usaidie, na kila kitu itakuwa fit, au sio? Shika kabisa. Kama umesikia venye nimekuambia, kitu itakuwa nara kabisa. So wani kuna mabeshte wangu mwenye nataka kushuti naye bado. Bado hajatoka mahali, anashikana. Mazee mabanga, mabitu zile kalikali, zitakuwa zikimoku. Vitu mbaya sana. The subscription. Subscribe, share, comment, like. Wasi, hiyo ndo kitu ya maana wasi. Content itakuja tu msijali, au sio. Yes, you know, wasi, but. Hey, go down, manzi. So, like it, go up. Pop.